Hata fanya nini? Sasa chula huu huoni? Ule chula afanye kwanza ule demo. Ana chula mmoja matata sana. Sasa wewe chula utafanya nini? Chula? Anafanya nini chula? Sege hata kuongea uwezi utafanya nini? Acha masiala. Sasa vipi nini wakati tunaongea? Acha kuongelea mambo ya hela nyinyi mawazo. Mambo ya hela nini mwanangu? Acha. Sio kila sehemu unaongea hela, mambo ya hela, mambo ya hela. Tulia kwanza, tulia kwanza. Umebeba nini kwenye teke? Msema daftari. Umebeba sabuni wewe? Kwani mimi sikujui? Sabuni ya nini? Sabuni akiingia bafuni nusu saa. Kumbe ni mambo yake. Acha naye huyu hata kama aone viewer 100. Mdomo kilo 100. Mwanangu, unanidharau mwanangu. Unajua? Alafu kwanza wewe hujui kwanza mwanangu. Kwanza punyeto ndio ngono salama. Sisi ngono salama ndio punyeto. Sio watu ambao ngono yetu haya. Ngono mjani kwanza. Unatapoteza. Unapoteza. Huyo ngono nini huyo? Jana sikia kwambie. Punyeto sio issue. Mademo ameumbwa kwa ajili yake. Sema tu kama mkono wako mzito, sema mimi na kisu utakata uzito utatupa. Unajua nini? Yaani mimi nakuangaliaga mwana kuna mjongea sana. Unajifanya mwanake unawajua. Achana na mimi. Mimi dadako mwenyewe akaeke tikali vipi nikimtia moja tu lazima aruke ukuta. Nikimtia moja? Nikimtia neno moja lazima aruke ukuta. Ah, kumbe ni neno. Wewe ni kitu kimoja. Makanya sasa hivi angeke mtafuta pesa. Pesa ndio kila kitu. Pesa mzee, pesa zitakupeleka yes. Wapi? Wewe unatafuta pesa upate mademo. Mimi mwenzio nawapata kwa mdomo tu. Oya. Wewe nikwambie kitu kimoja. Yaje. Yaani Milioni 20. Ile mimi simsimi swali. Achana naye, achana naye. Umesikia? Hey, achana naye. Huyo ni domo zege wa pili. Yaani yeye akimuona demu anatoa hela tu. Anajua hela ndo kila kitu. Sasa hela zake huyu naweza nikahongwa mimi. Achana naye. Ila blaza, sikia, sikia. Swish. Nini? Nini kwanza? Huko fresh. Oya, zinguo msomo. Zinguo nini? Nini? Una zinguo mwanangu. Kata simu. Mbona kata simu? Kata. Achizi nani wewe? Kata simu. Kata simu. Sasa sikia, sikia. Wewe ndo mzege kana sabuni zako. Kaa kimya. Utaniona mimi ninavomwaga manyanga mpaka mtoto anakuwa analala kifuani. Wewe tulia. Sikia wewe, weka una cha kusema. Utaongea nini wewe? Utalialia mimi kwetu maskini, sina baba. Atahitaji baba yako amfanye nini? Weka kimya na wewe na pesa zako blaza, sikia. Utawafuata mademu wa baa, sisi ndo tunachukua watoto wa bichi mjini. Sasa kaeni mtulie, kaeni mtulie. Sikia kaeni. Kaeni mtulie, ngoja mimi niue hapa. Sawa. Dada mambo. Swali, mambo nasema. Dada unasoma wapi? Mateko. Ah, walifanya makosa kukuchagua. Watoto kama nyie mnatakiwa muwe UD. Hivi ulichaguliwaje teko kwanza? Hebu geuka tukuone. Mtoto umeumbika. Sasa dada, achana na simu. Alitengeneza Sir Isaac Newton. Achana nayo. Hii kwanza zinalipuka siku hizi hizi. Achana nazo kabisa. Utaungua. Wewe ni mtoto mzuri, unatakiwa saizi ukae kivulini kule bata. Kwa nini unatembea jiwani? Twende tukaangalie upepo unavyo. Twende ukale bata mtoto. Unasemaje? Kaka, ninachokitafuta huwezi kunisikia. Sikia basi, sikia, sikia kwanza, sikia kuambie. Mimi ndo Alwatani, sawa? Mimi nasoma Bachelor of Science and Technology. Mimi nasoma Bachelor of Hesabu na Biolojia, sawa? Mimi hapa, sawa? Namjua Mkumbwa. Sawa, sikia. Mimi nimepata A zote. Nimemaliza A zote. Kutafuta huwezi kunisaidia. Toka zako wewe. Kwanza wewe nani bana? Una lolote? Mtu mwenyewe basi bahati mbaya tu. Bahati mbaya tu, una lolote? Achana naye. Ndugu mtu ambaye akiwa ameshafanya kitu mambo yake, wewe achana naye. Yo. Mambo mambo. Safi. Wewe unasemaje? That's it. Safi. Wewe unasemaje? Sasa sikia, kwa nini kwa kitu kama kija kwangu mimi nakupa American hair au unataka nikupe Indian hair? Sema mtoto. Ni wewe tu hapo. Okay. Haya, karibu. Wewe ujui vuna kwa wewe. Ujui blaza. Wewe unatakiwa uze njegere. Umesikia? Wewe unatakiwa uze njegere.
Wewe lazima wewe machinga. Wewe kisailo, kisailo, kisailo. Nasemaje? Wewe unatakiwa Vodacom ndo kila kitu sio. Vodacom nini wewe? Speed ya ni speed. Hapa kasi 4G. Unaona? Yaani umwendo wa 4G. Alafu huyu mtoto, huyu mtoto umesikia kisailo? Huyu mtoto, huyu mtoto. Kuna kitu hapo. Atawadisend. Wewe angalia miguu Vodacom. Angalia miguu. 4G. Kama watu nambo. Miguu miguu no. Hamna kitu hapo. Hamna kitu. Kubali matokeo. Maneno ya mkosaji ya matokeo. Vodacom kubali matokeo. Speed ya 4G. Achana naye. Kuna nini wewe? Achana naye brother. Kubali kubali matokeo. Kubali matokeo. Unapata unapata speed pale. Sikia brother, sikia nikwambie. Sikia. Una line ya Vodacom? Nakuuliza una line ya Vodacom? Demo huna. Sasa nakushauri nenda kasajili line ya Vodacom. Demo ukose na mtandao kusumbue. Nini shida? Jamaa hata mimi nakubali japo kwa ubishi ubishi tu. Nakubali kishenze. Nani hao Vodacom? Nakubali ile ubishi ubishi. Sema mbishu. Sema nao wanataka sifa. Mimi babangu anafanya kazi Tokotel. Sasa twende tukasajili line ya Vodacom basi. Ah. 4G kwa hiyo atakesha leo hiyo. Atakesha. Okay.